Ngochogola la mwana ndiriana yate Soka sika muko wa yevi Katisuna na kaka sista Hei Tenja kwa ya bei Hecha kwa ya bei Atenja kwa mungi atendi Hei kwa letia Tenja kwa soji nye saa wazino Hei Nola langa nye kwanga ya nari ya toke na Amerika Halari Mbako ina passport uko ina visa Hei kanawe Nasuna Kwa leni nawe Kwa la tuwa leni nawe Katugezono demu yetu unda Ani yetu unda Nawe Dawali Basi ulishinisho mnuchi gireza kundi Basi ya nabu wetu sana Haa, teni wakazi la minga wetu unda Bile mchika chika wetu unda kare Mwenana mwuzi umgambe teka ya kundisho Haa, ufu kwele kere ya ise Pozi nga sound busy show Ya kundi Teka ya kundisho kwa hiyo Kwa hindi mgo wetu ni teka yukundisho Kwa hapa kesho Abantu leo kwa siza Teka yukundisho Aha teka teka yukundisho Teka yukundisho Teka yukundisho Atema Wana tuli wakawa Wesa tozo leo ya mwana Kwa hindi wangu wana Teka yukundisho Teka ya tewe Teka Kwa asema mwana kutani kwa mjima na kolaji Tum Agenya la osele tentu usaru Naka la ozo inenda Kajemi nisikwa minangi Bana nga makasa kukumila miyala Kena inga inyeni mwotaya mwole ego Kale kakukolelewa yenda osele Katusuna Nesta yezo kula yenda akubitua Yenda ataya kala Kukombo kota uu Otunda meka Otunda meka Kere ya gara meka Kanye yoko Kino lele promotion Kaji ya gara Promotion Mengu tufu Kamera mani kumiraka fara nikano Kamera mani uyo Kukula ya gara peko Sina katye vini Kwa mnange tu wala kena chingiri ngiri Kwa mnange kama kato wanda Kwa asho kubo ni ya moja buhuti Kwa mnange ya mwana kukwela kwa hati Kwa mnange Atuwa kwa mnange mwini Kati ya laku mwangu na kaili wanche laku mwangu Mwuringo mwuyo mwone mwuringo mwuyo mwgele Tepitikiri Chechi kufu Mulimuchi Kaibanda mulimuchi Kaibanda mulimuchi Kaibanda mulimuchi Kaibanda mulimuchi Eee Mwachi Kwa niya maluwa kasuwa Kamole kakene Kaibanda Kasuwa Kaibanda kwenye Kawaye Kakati usigena maso Chenema za batu wene Kajili ya mwene wa mwene wa bifanana Yache wa sila kofu Kule vila na dulo Kula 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 Aukulia kirotano sita mawega Ne wanubwana luna ya mulume muna Kwenye yukulia bizi nga mkubira Chita mayaka muja jopele zesicha Njaka wakulia wala jinga jete Kulia Obama wache mbiki Oh,
The public must come to know. Just wouldn't try to go. I don't know what I'm going to do.